Boy, mbona unajificha? Haya. Kwani hujasikia? Kusikia nini? Hujasikia? Nini hiyo? Wametoa. Wametoa? KCPE. Oh, ah, sasa mbona unajificha basi? Na najificha juni. Nimepita yes, lakini nimepita kinyuma nyuma. Ti kinyuma nyuma. Kinyuma nyuma. Aje sasa umepata ngapi? Ya, nimepita na reverse yani. Umepata ngapi kwani? 1.3. Hiyo ndio ngapi? Si unaona hata uelewi, si unaona? Si unaona hata uelewi, kumbe hata ungeanguka. Ah, si useme ni ngapi hiyo. 1.11. Ha? Kusa hiyo itakupeleka wapi? Itanipeleka ngong. We? Yani unaongea vibaya? Okay, sijaongea vibaya, nimekujibu tu. Mbona umeanguka lakini? Boy. Lakini si hata angoke harali anguka na ndo amekuajiri wewe. Si ulipita? Angoke harali anguka na ndo amekuajiri. Si hata mimi naweza kuwa hivyo, labda hata nitakuajiri pia. Tiwao ni ajiri. Lakini mbona umeanguka by the way? Lakini nilianguka kwa sababu tulikuwa tunakalia kiti ya chuma shule na desk ya chuma. Hiyo iko na shida gani hizo kwani? Zinaingiza baridi. Kwani wewe ni gari? Aya, kwani hivi gari kiingiza baridi haiwezi guruma? Ehe, so hata mimi nikiingiza baridi siwezi guruma, siwezi fanya kazi. Okay. Hata mimi siwezi fanya kazi. Alafu unajua tulikuwa pia na walimu wengi. Walimu wengi? Sasa hiyo inafanya aje? Kila subject kuna mwalimu wake. Kwa hivyo sasa kama mwalimu hawezi funza subject moja, manangojea mimi nishike zote aje? Hata mimi siwezi shika. Hey. Si hata mimi niliamua nishike moja. Ulishika gani hiyo? Nilishika maths. Maths? Ulipata nini? Ndio nimepita. Niko na 40. 40 ndio umepita? Why? Sikupita. 40 umepita? Lakini si ukiangalia zingine maths ndio at least nimepita, niko na 40. Hey, zingine kwani uko na nini basi? Anyway, sawa. Twende. Anyway, twende tu basi, uingie ndani, giza inaingia. Utajua vile utaambia.